Wakati mwingine Mungu anakupa kila kitu, lakini umefichwa machoni. Wakati mwingine unakuja kugundua baadaye kabisa kwamba alikuja kwa walio wake hawakumpokea. Kwa nini watu huomba sana halafu maisha yao bado yako pale pale? Wewe mwenyewe unajua umefunga mara ngapi, umeomba mara ngapi, lakini sasa hatua hazipo. Kusema kweli, hatua zile, yani unayaendea yale ambayo Mungu amekuitia, ni kama haipo vile. Ipo, lakini una baraka tu za rohoni, yani za rohoni, yani rohoni unabubujika. Lakini sasa yale mambo mengine ambayo yanaendana kwamba mpenzi ufanikiwe na kuwa na afya njema kama roho yako ifanikiwavyo. Kwamba roho yako inapokuwa vizuri na Mungu, na mambo yako ya kimwili yanakuwa vizuri na Mungu. Roho yako inavyokuwa haiko vizuri na Mungu, na mambo yako yanakuwa si vizuri na Mungu. Biblia inasema kwamba njia za mtu zikimpendeza Mungu, Mungu atampatanisha na adui zake. Unaelewa Njia za mtu zikimpendeza Mungu, huyo Mungu atakupatanisha na adui zako. Kwa hiyo there are no enemies that will prevail if your ways pleases the Lord Jehovah. Hakuna adui atakayesimama mbele yako kama njia zako zikifanya nini? Zikimpendeza Bwana. Sasa hebu tuanze sasa kwa pamoja. Kwa nini mtu anaomba sana, mtu anafunga sana lakini hapati? Mimi nimejifunza mambo mengi. Ukiomba halafu ndani ya maombi ukavuviwa kufanya kitu, hata kama kinaonekana impossible, kwa kadri unavyokwenda ndivyo nuru unaiona. Lakini kabla hujakubaliana na ulichoambiwa, hamna nuru. Ukiambiwa mpaka unaweza kutikisa kichwa, bwana shake before use. Zile chupa za dawa zimeandikwa hivyo, tikisa kabla ya kutumia. Mpaka unatikisa kichwa, bwana hii kitu ni kweli. Lakini ukianza kwenda, unapiga hatua, ukikiona hicho kitu hakiwezekani kabisa, maono yasipokutisha hayatoki kwa Mungu. Maono yanayotoka kwa Mungu lazima ukiyaona ujisikie huwezi kuyafanya. Chochote ambacho unaona unaweza kukikamilisha, hayo sio maono ya Mungu. Maana Mungu ametuita sisi kwenye yale yasiyowezekana. Yale yanayowezekana ni yetu, yale yasiyowezekana ndio tumeitiwa na Bwana. I don't know if you understand me. Anything that is possible is not from God. Ukiona kuna maono au kuna ndoto au kuna future, unaona kwamba utaitimiza, hiyo ni ya kwako, hajatoka kwa Mungu. Kinachotoka kwa Mungu, wewe mwenyewe ukiambiwa, unaona unakaa chini, unaona hiki kinawezekana, lakini piga hatua. Ukipiga hatua ya kwanza gizani, ukipiga hatua ya pili kwenye giza, unaanza kuona kinuru pale. Something is about to happen to your life in Jesus name. Unapokuwa unaomba, wewe umeunganika na Mungu. Yaani moyo wako na Mungu mmeunganika kiufahamu wa mbinguni. Sasa Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu anaachilia kitu ndani yako. Ni wazo. Linaachiliwa ndani yako wazo. Ama la biashara, ama la safari, ama la kazi, linaingia ndani yako wazo. Sasa lile wazo unalichukua wewe, unalitumia. Ukilitumia lile wazo ndio umepasua sasa. Usipolitumia lile wazo ukaendelea kuomba, hamna kitu. Ndiyo maana tunao waombaji, hatuna wapokeaji. Sasa ni kuonyeshe mambo kadha wa kadha. Sasa ndiyo maana Mungu anasema mkiomba aminini, yani anasema tu simple, yatakuwa yenu. Nataka nikuonyeshe what prayer gives. Maombi yanakupa kitu. Ukikitumia kile kitu unapasua. Narudia tena, maombi unapokuwa naomba herama kapasete telelele baria bakapasa, kwenye maombi yale unapata ufunuo. Utakapoamua kutumia huu ufunuo unapasua. Utakapoomba alafu hujapata ufunuo, unaomba mpaka siku ya kufa. Lakini
utakuwa mtakatifu kwa sababu you are protected. Lazima maombi yakupe kitu, ama ni uvuvio, ama ni ufunuo, ama ni mawazo. Mimi nilikuwa kama wewe. Ukiwa unaomba Baba Mungu katika jina la Yesu, mawazo yanakuja na kufunga kwa jina la Yesu, funga, unayafunga. Sio mawazo yetu ya kufunga. Na shetani wako wewe anafunguaga saa ngapi? Kwa sababu umeanza katika jina la Yesu nafunga nguvu za giza. Ukimaliza kumfunga shetani hawezi kufungua tena. Lakini wewe Baba Mungu katika jina nafunga na kufunga. Yaani wewe huu unamfunga anafungua, unamfunga anafungua. Funga. Wakati Biblia inasema lolote mtakalo lifunga duniani limefungwa na nini? Hasa hiyo ni level ya imani, kwamba ukisema jambo amini limekuwa. Ukisema nimemfunga amini imefanya nini? Ameshafungwa. Ukisema shetani na kuzuia usisogee hapa, na malaika zako na mawazo yangu na yatakasa kwa damu ya mwanakondoo, yameshatakasika. Mawazo yoyote yatakayokuja sio tena mawazo ya shetani. Sauti ya Mungu inakuja kupitia mawazo yako. Huwezi kusikia sauti mwanangu, jini hilo. Sauti ya Mungu ni kama mawazo yako. Wakati mwingine mimi niko kitu fulani kinanijia, naamua kwenda. Kumbe haikuwa mawazo, ilikuwa sauti ya Mungu. Nilikuwa nawaza ni mawazo, kumbe ni nini? Sauti ya Mungu. Sikiliza nikwambie vizuri. Unanisikia vizuri Unanisikia vizuri Hauwezi kujua mawazo ya mtu mpaka uwe na roho yake. Ukitaka kuniumbua mimi hapa, ichomoe roho yangu iweke kwako. Unajua mambo yangu yote, si ndio Yaani unaichomoa roho yangu hapa, unajiwekea wewe. Unakuwa na roho yangu. Maana yake unajua vyote. Na mimi nikitaka kukomesha wewe, nachomoa roho yako, najiwekea mimi. Najua vitu vyako vyote. Tunajua mambo yote ya Mungu kwa sababu tuna roho yake. Unanielewa Ndio maana nasema hivi, hakuna mtu ajuae mambo ya mtu isipokuwa roho ya mtu mwenyewe. Na hakuna mtu ajuae mambo ya Mungu isipokuwa roho ya Mungu mwenyewe. Sisi hatukupokea roho ya dunia, tumepokea roho ya Mungu ya kuitwa wana. Kwa hiyo mimi ndani yangu kuna roho yangu ambaye ndio mimi. Roho yangu hiyo imesukana na Roho Mtakatifu. Yaani roho yangu na Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu haingii kwenye mwili. Never. Kwa sababu mwili ni wa dunia. Mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Roho itamrudia aliyeitoa. Kwa hiyo roho wa Mungu ambaye ni Mungu anapoingia ndani yangu au ndani yako, haingii kwenye hili ganda, anasukana na roho yangu. Kwa sababu roho ya Mungu ni roho na roho yangu ni roho, wote wanasomea mawimbi yanayofanana, wanasukana hivi. Ndiyo maana, kwa maana Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni kina nani? Ni wana wa Mungu. There's an intimacy. Kuna intimacy kati ya Roho Mtakatifu na roho yangu. Wameshikana hivi ndani yangu. Wanapokuwa na nena kwa lugha, Roho Mtakatifu anakuwa anaisemesha roho yangu. Roho wangu na Roho Mtakatifu wanaongea ndani yangu, wanaongea. Ndipo kwenye mdomo naanza kusema rekapasitete. Haya maneno nayo yasema sio Roho Mtakatifu. Haya maneno ni matokeo ya Roho Mtakatifu aliye ndani yangu na roho yangu wanasemezana. Haya maneno sio Roho Mtakatifu. Umenielewa Roho Mtakatifu na roho yangu wameshibana, recapacity. Kwenye mwili, ule mwili kwa sababu ni wa udongo, unashindwa kuelezea ruha ya mbinguni. Unashindwa kutafasiri ni nini kinaendelea. Mwili unaanza kusema yale maneno recapacity, lakini ndani kunaendelea fire. Lakini ndani kunaendelea mawasiliano. Lakini ndani kunaendelea ushirika kati ya roho yangu na Mungu mwenyewe, wameshikana. Mtu anenaye kwa lugha hasemi na mtu, bali roho yake inasema na Mungu. Mtu anenaye kwa lugha anajijenga mwenyewe. Unapozungumza kwa lugha, maana yake ni kwamba roho yangu na Roho Mtakatifu vimeshibana hivi kabisa, ni mmoja. Alafu sasa yale mazungumzo ya Mungu na roho yangu, mwili wangu unashindwa kuhimili, unajikuta unanena kwa lugha nyingine. Sasa roho yangu na roho wa Mungu wanaposhibana, wanazungumza, yale mazungumzo yanatiririka kwenye nafsi ya mtu. Ule ufahamu unakamatwa.
Unajikuta unawaza mawazo mema, mawazo ya biashara, mawazo ya safari, lakini wewe unayakemea. Unasema kwa jina la Yesu niko kwenye maombi. Tulia mawazo ya biashara, sasa hivi niko kwenye maombi. Allah, niko kwenye maombi. Unasema hivyo wewe, lakini kumbe ndio safari yako. Mungu ana mambo madogo madogo sana. Yaani unaomba wazo la kawaida, inaitwa divine connection. Hebu sema divine connection. Yaani mbingu, uungu unaungana wanadamu. Yaani divinity and natural. Yaani ule uungu unaungana wanadamu. Roho yangu na roho ya Mungu wanazungumza. Halafu sasa ni kawaida tu. Remalaba capacity, unaanza kupata mawazo, unaanza kupata ufunuo, uanze biashara fulani, uanze kazi fulani, unaweza kupata kitu kingine, ukashangaa iko sawa, unashindwa kuamua. Kwa kadiri unavyoshindwa kuamua, ndivyo unavyoshindwa kupasua, kwa sababu unachopewa ni ufunguo. Nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi niliyowaitia. Ina maana wale wengine sasa hivi sio wakati wenu. Leo namtaka Barnaba na Sauli, kuna kazi nimewaitia. Wale mabwana hawakuchelewa, piga magoti, wakawekea mikono, wakaambia nenda. Wakaenda Barnaba na Sauli, wakaondoka. Ndiko kule tunaimba baadaye, Paulo na Sila waliomba, wakaenda kuvunja magereza kule. Kanisa likazaliwa, likaanza kanisa la Waefeso, kanisa la Wafilipi, akawa mtume Paulo. Hiyo ndio safari ya kwanza ya kimisheni ya Paulo. Imeanzia kwenye kanisa la Antiokia, baada ya kitu fulani kuwa kimeshuka kwenye maombi kikawapeleka. Ninaamuru unapoomba kitu kishuke ndani yako, kikuongoze kwenda kwenye hatima yako. Haleluya, rekapa. Bwana akuongoze njia uipasayo kuiendea, na Bwana akupe faida kwenye njia hiyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu anaongea sana na Franki, lakini mafundisho aliyofundishwa ni kwamba mpaka aseme nabii, Mungu anasema anasemaje Mungu? Hebu niambie. Mimi ni nabii wa Bwana. Mungu anasemaje? Niambie. Nabii ambaye natakiwa kumwamini sana, hawezi kunidanganya, ni mimi mwenyewe. Si mimi najijua. Mimi najijua. Mungu akitaka kuongea na wewe hakupi mpaka mwisho. Mungu anaongea kwa vipande. Usimuombe Mungu kingine kama hujatii kile cha kwanza, hutapata. Narudia tena, if you don't obey what God has said in the first place, God cannot give you the second. Yaani Mungu cha kwanza kadogo tu, hahitaji kuwa kikubwa sana. Lakini sasa wewe unawaza hivi kweli nimeambiwa nianze biashara ya chumvi. Chumvi yenyewe nitaipata wapi? Utaalamu wa chumvi nitaupata wapi? Unaanza kujiuliza kuhusu biashara ya chumvi. Ukisikia chumvi, nenda pale ulipo kanunue chumvi. Ukiwa kwenye harakati, Mungu anaweza asimanishi unataka kufanya biashara ya chumvi. Kule kwenye chumvi kuna mtu ambaye anataka ukutane naye. Wewe hujasoma. Mungu alikuwa anataka aongee na mtu, lakini mtu hamuelewi. Mungu akaamua kupoteza punda zake. Kwamba Bwana, mimi nataka kuongea na wewe. Wewe unatakiwa kuwa rais wa Israeli, lakini hunielewi. Nimeongea nawe kwenye ndoto, huelewi. Kwenye maono huelewi. Kwenye maombi huendi. Sasa napoteza punda wako sasa. Kwenye harakati ya kuwatafuta usikie sauti ya Bwana. Kumbe Mungu anaweza kutia hasara. Unaweza ukapata hasara kwenye harakati ya kurudisha mali yako, ukapata wito wako. Hebu piga kelele. Kwa hiyo maombi tu kama maombi, kama hupati kitu ndani yake unapoteza. Ukimwona tu mtu upate kitu, lazima upate kitu. Lazima upate ufunuo fulani, revelation fulani. Na nikwambie mimi kweli, Mungu anazungumza na wewe sana. Lakini Mungu anazungumza mambo ya kawaida sana. Wewe unategemea mpaka usikie radi. Hakuna radi. Siku moja Elia aliambiwa na Mungu, Elia alikuwa amelala pangoni. Mungu akamwambia Elia, nataka kupita tuonane. Elia amelala, akasikia pale nje radi. Elia akasema tayari Mungu amefika. Alipochungulia, Mungu hayumo. Akasema kwenye radi hayumo. Elia akaenda kulala tena. Akasikia upepo na kimbunga. Akajua tayari. Akatoka kukutana na Bwana.
kuangalia kwenye upepo, hayumo. Akasikia tetemeko, akajua tayari, kuangalia, hayumo. Baada ya muda akasikia sauti, bila sema, sauti nyepesi, nyembamba, mororo, yaani kama sio sauti, kuangalia ni yeye. Hayumo kwenye kimbunga siku hiyo, hayumo kwenye moto, hayumo kwenye tetemeko, anaongea easy. Prayer doesn't have power, but what comes out of prayer is powerful. Lazima ujue namna ya kugrab revelation kutoka kwenye maombi. Lazima ujue. Na ukipata kitu, anza kwenda, usiulize mtu. Ukiuliza mtu umekwama. Mimi nakwambia, ukiuliza watu umefanya nini, umekwama. Biblia inasema Yesu hakuwasikiliza watu kwa sababu alijua kitokajo ndani ya watu. Mimi nakwambia, ukisikiliza watu tu, eti dada, nilipokuwa nimelala, eti nikaota nimeanza biashara ya kuuza samaki, atakupa tafasiri yake. Samaki maana yake uanze kuhubiri, kuokoa roho za watu. Kumbe Mungu anakuambia kabisa, nataka utajie kupigia samaki. Kabisa, mimi nakwambia, sasa nitakuongoza na kukufundisha na kukuelekeza kwenye njia ili upate faida. Nachokuonyesha kwamba kuna kitu lazima kitoke kwenye unachoomba. Lazima. Ama kwenye mawazo, ama kwenye ndoto, ama kwenye vision, ama kwenye mahubiri. Na sasa uwe na ujasiri wa kutoa maamuzi kukifanya hicho ulichokipata kwenye mahubiri au kwenye maombi au kwenye ndoto. Lazima. Issue ni ujasiri wa kukianza kile bila kumuuliza mtu. Nikuulize kitu. Hivi unafikiri mimi nikikwama huwa naenda kuombewa na nani? Naenda kukuuliza, nikikwama kabisa kitu kimenizuia, naenda kuombewa na nani? Wana wa Israeli walijua njia za Mungu, walijua matendo ya Mungu. Lakini Musa alizijua njia za Mungu. Ukizijua njia za Mungu humhitaji mtu, unamhitaji Mungu. You listen to me. Wana wa Israeli walijua bahari inagawanyika. Mana zinashuka jangwani. Kwale wanakuja. Maji machungu yamekuwa matamu. Wow, jiwe limegeuka kuwa maji. Wow, nyoka wa moto. Wow. Lakini Musa anajifua fanyeje mpaka jiwe ligeuke liwe maji. Musa anajua fanyeje mpaka pige bahari gawanyike. Musa anajua fanyeje njia za Mungu. Kuna kitu kinakuja kwenye maombi, kipo. Kuna mawazo yanakuja kwenye maombi, yafuate. Ukiwa kwenye maombi, ukapata mstari au mhubiri akiwa anahubiri, ukasikia kitu fulani kimekugusa, ndio Mungu kasema, ndiye anasemaga hivyo. Shida mtu anasema kwamba leo nimeguswa sana. Umeguswa nini? Aliposema hiki kipande hicho, kama ulivyoguswa, amua sasa kukitumia. Kuna maneno mimi niliyasema mwaka 2010, mwaka 2005, yako kwenye YouTube. Nikiyasikiliza mimi ni ya leo. Yamefanya nini? Yamesimama. Lakini mtu anasema kwamba baba aliyasema haya yamesimama. Lakini hata kumbe na mimi mwenyewe nashangaa kwamba kuna aliyeyasema haya yamesimama. Baba mkuu sana na mwema sana na mtakatifu sana na mwenye enzi yote, ninawaacha wanao hawa katika mikono yako madhubuti, mikono ya Yesu Kristo, mikono yenye nguvu. Ninaamuru kuanzia leo uwafundishe njia waipasayo kuiendea, na wao wapate faida. Uwaongoze, tajirike, mtu awe tajiri, mtu asafiri, mtu amiliki mali, sio kwa kusema, apate wazo. Mungu akupe wazo litakalo kufanya umiliki, akupe wazo litakalo leta biashara, akupe wazo litakalo leta safari, akupe wazo kwa jina la Yesu. Naagiza kuanzia leo, pokea baraka na afya kwa jina la Yesu. Amen.